Hali ya anga na bahari ilikuwa shwari tu. Hakukuwa na mawimbi mengi, kitu ambacho kilifanya safari yetu kuwa raha mstarehe. Tukiwa tuko kina cha bahari la Hindi, macho ya abiria wengi yalikuwa yanaangaza huku na kule, kuyaangalia mandhari yalivyokuwa mazuri na kuvutia. Samaki wa kila aina, ndege wa kila rangi angani, na viumbe wengi wa ajabu na wakupendeza. Asilimia 90 ya abiria walikuwa ni waheshimiwa kutoka serikali kuu na ile serikali ya kaunti, na viongozi kadhaa kutoka kwa idara ya kiusalama ikiwemo jeshi, navy na walinzi wa kibinafsi. Nayo asilimia 10 walikuwa raia walioalikwa rasmi kujumuika nasi kwa safari hiyo ya uzinduzi wa meli mpya ya kiserikali. Meli hiyo ilipewa jina la The Demigod,